Yo te voy a que amagué a Simeón. Bueno, a Simeón es por la raya. A Simeón es lo que han hecho Cuba, muchachos, a medianoche. Dima, tadi nabo mboko na bawa kali loe kuma mwari oje modiru, tutora kudum de naga, kaunte tole mo etsi mika itura barabana kaunte, toka olia cukru yongwa ria gwa miliyon ye komi daga chane kola miliyon ye gana bato chokere ki olia ku, jinji ge tonga, eri ngiranga ria kakwa chara ndira bane rero ngiara, toa bawa lian toba kaba ligi nyamwera iji. Kare tonga nera ari gwa barabana account to ko ri nyambia cha kamya ngi to mudura e atiru tambia cha kamu bukoni amba to rodira barabana yo account to ko umara ina ko di ko inta ondo ndari to agwa ta yanga yo tie barabara ko dieka na ino e ko bonda barere aga na na wite te ke anga bana to ko ri na tari ko di modo mi njoke gwa ngwa aji mu gumo ni aroga magwa ndaga cha ka within mi eri eri ataka batri wa ngwa na ko contribute ko aka ndaga ta ka lakini Beti kaura chetiri kare waka bateri na diri kare bari ko bena nyamwira oko kara gacha gata ko bateri ago to kiringira ko mbwegan Kiswahili sasa jina anza jina bali kwa sasa biashara zote naona zimesimama biashara zote zote zimesimama jina ni Samuel Kenyo Kirimo kutoka Kirigicha saa hii hata wanawake nyumbani wajapeleka hata kitu ya kupika saa hii ni maji hakuna kitu inaendelea saa hii maroli yako hapa kila biashara yote imesimama MP mwenyewe yatumana Anto kaunti ya yatumana MP njiji gitonga muruara ngabana yatumana MCO mwenyewe haja kuja huku so mngetaka kuomba Murugara mngemwambia aje manake ni njia yake kwa tunaomba Murugara juu akona pesa akuja hata atoe pesa saka yeye mwenyewe akuja tutengeleza sisi huyu mambo ya kusema ati ni kaunti angani ni MCA ndio na kila biashara chonde ni kuamire mpaka maroli mama le ai malenda kuthingwira lakini Loye lo kogiria makoroka, lo kona kenya koro waba de nira kenya ma keri nda uba keri nga gua, lai no itori kare tena ta toka te de kalo untu bana jinji, lai no to tiena o te dio untu nda ga cho tie dio tu enio, muangka gui toko ndo sanga mono. Bala bala no dieta bawa kewa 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 jinji, kwa jinji waga wo. Na dai no tie utie kere ke ya ukenya kenya ko mwezi mio kenda kumona akuna eni barabara no main road ya hospitali main road ya hospitali na dai no anto kenya baba kwenda ku pako diete hospitali agu baitio na banto ku kurokera no ntoro yi lokoro yi ingero njero na kwa sasa ni mzangao tu umetukamata hapa sababu wale watu wote walikuwa wanataka kuvuka pande ile tumekuta tiare kama kodhima kamefurika na hatuna nafasi sasa ya kufukia hapa. Ndio kila mtu sasa anauliza ayo nifanye nini? Nifanye nini? So mbona mnalia na viongozi mnao? Tuna viongozi lakini bwana sijui kichenye kinatukia alafu tusifanywe hiyo ndalaja. So ombi langu ni tujengewe ni bwana njinjia atujengei ndalaja. Tufaidike juu kama hatuna daraja hakuna kuzaidika tunafaidika. Kwa sasa biashara zote zimesimama. Simekwama. Nieleze biashara mambo ya hospitali. Biashara maneno ya biashara pande hizo juu unaona mpaka hiyo magari yote yanabeba mali ya kupeleka pande ile na hakuna nafasi ya kuvukia hapa sababu biashara sasa si unaona inakwama bwana. Hapo awali hii daraja imewekewa pesa mliwaambia tuliambiwa ya kwamba hii imetengewa pesa lakini kwa vile venye imetengewa pesa hakuna kujengwa venye inajengwa hicho pesa zimeenda wapi tunataka kujua zilipelekwa wapi So tambira tuna mariata
noyuro yoyi otiringa eniona twageria kuria ri karaga chaka na njera yumite mokodi wa market kuthi sibitare kuthongera kaureni kuthi kwa mheshimu wa tonga gitonga murugara ya njinji endo karaitha ni wanda ndali mukulinga monto bikibike tiringa anto bongo batikulingi bakwatha njali maba beno wa batu makulinga nkoria ri imbena thera mheshimu twalingire kura kwa ya thonda alingire kwa njo tugo mono na aluga siuna tutenge tembia cha kwa kanga milioni kana nkaole school kwa 10 million kanga tumba kulive 2 million ene njinji mimonda kwa tota na minishoni kia ntuba dito location sawa malito anjina anjina swahili sasa tuande swahili kiswahili kidogo asante sana mwandishi ni langu naitwa Duncan Kirambia Musee kutoka Kagolin mimi ni mkazi wa Kagolin dito location mimi ni mzaliwa pale mimi ni kijilani wa Gitonga Murugara jiji kama MP wangu mimi nafanya kazi huko Dhite na nimetoka Mkodhima nilikuwa nataka kwa shamba nikakuja kuvuka Kakodhima ukitoka Mkodhima kwenda nyumbani. Mimi nikapata Kakodhima kamefulika maji, huwezi mahali pata mahali pa kuvukia. Watu wameshaga, kila biashara imekoma, magari yamewekwa pande mwingine. Kila watu ni kushikilia mdomo, tunashangaa tulichagua MP wetu nani njinjia kwa wapi? Sababu hii ni ibu dogodogo atuwekea kama watu wa Mkodhima want, tumepiga kura sio tulitokea 100% we voted for him. Lakini hatuoni matumaini sisi tunadia sasa tunaenda wapi mbona tufanyi hivi Karacha wamekuwa kiomba nayo kura wakati wa siasa nakumbuka vizuri sana akiwa Kagoleni police station namba 013 alisimama akasema tukimchagua kama MP wa Tharaka Nithi atatujengea hii daraja mzuri tuweze kuvuka mzuri na kila kitu kuwa sawa lakini ukiangalia leo hata nasema ataomba kitu angava na kweli kweli ngava anaweza fanya kazi kama hii kwa sasa biashara zimesimama hakuna biashara inaendelea. Ukienda kutoona hata magari kila kitu especially ukienda hapa hospitali utapata wale watu wagonjwa wote wale wanaweza pelekwa hospitali hawezi vuka watavukia wapi sababu huwezi weka pikipiki kwa maji tabebwa magari yamewekwa pande mwingine na other side imewekwa so huwezi vuka Satomiri na marito na mudenyo emunde manto agago chuguri chonde sibo mamire marieto ambeta wa mudengwa nta mudege aga ne kumbara muroga mukodima uroga ni tie rukicho ni aditi na ya gikingo kamuroga ka itu karite tuketa ta ko yanke mingi kinya gitarara goi kanen kaniritu mbecha lakini gatarudwa antobo nde baruga ma mukodima wond na bara baruga ma daraka consensus batuira baga karuda lakini otie go chugurika atwari kya kumwakura ibadiyaga Tio wende tu Mkodhima market na ito kudieta kuinuka dite lakini mde tu tienuka tukarara Mkodhima no ntu bakuwa ndaga cha netu kirekero ruyu rwaru ruku rutio kurukika ayumbe betu batu era bakaruda gontu na mem sie na ngabana ibaturuda gere batia gutwenagia ontu gita ruri ngende na tio gutu ka benia tu tibaringira kure ndi yes Swahili Oh, manjina na yatuwa Mudengi Mudhige, mimi ni mkaaji wa Mkodhima, na hapa tulipo ni karibu na Mkodhima Riba, ile mpaka ya Dhite location na Gikingo location. Na tulikuwa tunaenda nyumbani lakini sahi hatuwezi enda, tutarara Mkodhima market sababu ya hii mbrinji. Wanasiasa wetu wote wa Wondi na wale wa Constance, na mangabana tukiwaambia watutengeneze wanatuambia, tukiwapigia kura watatutengenezea lakini hawatengenezi. Sasa tunataka wachukue hatua watengeneze. Otherwise sisi hatutaenda nyumbani leo. Na wale kina mama wako na watoto, sijui watoto watalala namna gani. Hata sisi hatujui manyumba yetu itakuwaje, pengine waizi watapomoa sababu hatuwezi fika nyumbani.